Ramadan. Ni lazima kuwa. Ikae. Nimejaza pressure ina roll vizuri. Mimi nikipata mountain kama hii, pressure za mountain. Imewafikia wote. Umefika. Hero 6 a.m. change to 9 a.m. Hiyo time ulikuwa ulipigia.
Thank you.
Umra nama tunangoja? Umra nama tunangoja? Tunangoja? Si tunangoja ama? Ama jande? Hakuna mtu mnangoja. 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 Mpita chini bani. My goodness. My God. Ooh. Yeah, go ahead.